kwa naibu wa rais William Ruto. Sasa anasema kuwa kufeli kwa mchakato wa BBI ni adhabu kali kutoka kwa Mungu kwa rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ambao waliongoza kundi hilo. Na kulingana na Ruto ni kuwa walijitakia makuu na kusahau matakwa ya Wakenya wa kawaida. Kadhalika Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Kirinyaga aliwasuta viongozi wa upinzani ambao wanaandamana na rais akimtaka kuwatema na kuangazia maendeleo kwa kipindi cha muhula wake uliosalia. Kennedy Mureithi na taarifa kamili. Licha ya naibu wa rais William Ruto kukiri hakuna aliyeibuka mshindi baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa kutupilia mbali mchakato mzima wa BBI, leo aligeuza nia na sasa kudai kutupwa kwa BBI ni adhabu ya Mungu kwa waanzilishi wa mchakato huo, rais Uhuru Kenyatta na nduguye wa kisiasa Raila Odinga. Mungu ametumia mahakama kusimamisha mambo haya ya rege. Tujue ya kwamba hatuwezi kutumia mamlaka tuliopatiwa na uwezo tuliopatiwa kwa njia ya ubinafsi. Kwa mujibu wa Ruto, wawili hao pamoja na wengine walioitikia mwito wa kunadi BBI walisahau majukumu ya kuwashughulikia Wakenya na kuyabiri treni la BBI ambayo anasisitiza haikuwa na lengo lingine ila kuwasitiri wao binafsi kisiasa. Ruto ambaye alikuwa mgeni wa mwakilishi mwanamke wa Kirinyaga wa Ngoi Ngireshe sasa anamtaka rais Kenyatta kurejesha maji katika mkondo wake kwa kuwatema viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga na kukamilisha ahadi za Jubilee kwa Wakenya. Kwa sababu sasa BBI imeisha, tafadhali sasa muacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Hakuna haja tena ya kumzunguka kwa sababu sasa hakuna vyeo ya kugawana. Kauli yake Ruto ikiongezwa nguvu na wabunge wanaomunga mkono. Hata kama wengine walikuwa wanajipiga kifua, wanajiita system and the real deep state, ni ile tumefanya siku ya leo kwa kukuja hapa bele kunil na kuomba. We still have 10 more months to the next elections. Kwa hivyo naomba my president whom we love kindly, it is time to get back on track. It is time to refocus. It is time to salvage your legacy. We need to pull all those energies together so that with a little remaining time, we can possibly rescue the big four. We should not use the constitutional power that the Kenyans have given to us to intimidate other people that have no basis to be affected by our actions. Kennedy Mureithi, NTV.